baba. Kulipa gharama sitasima. Sini wa baba. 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 Yesu ya baba. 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 Kenya National Trading Corporation. Na wakasema hii Kenya National Trading Corporation wakapatia watu wao biashara ya kuweza kuleta bidhaa bila kulipa duty ya aina yoyote. Pesa simama maovu yakitawala. Sitasimama maovu yakitawala. Asante. Sasa mimi baba utanipa ruhusa kabisa niweze kutoa lile dukuduku liloko katika roho yangu. Lisilonabudi utendwa, sio? Mimi nataka kuambia, nataka sauti yangu iweze kubebwa na kila mmoja. Ukiona wa Kenya, ukiona wa Kenya. Asante. Asante. Ukiona wa Kenya wanataka na wako tayari kwa jambo lolote, si kwa kutaka kwao, lakini hakuna ambaye yuko radhi kuona mtoto wake analala njaa ilhali yeye Mwenyezi Mungu amempa uwezo wa kujaribu kufanya kazi. Ukiona watu wako tayari kujitoa mhanga, si kwa kutaka kwao, lakini ni hayawani peke yake ambaye hatojali mtoto wake na familia yake. Hawa wote walioko hapa wanataka kujua bei ya chakula iweze kushuka katika hii Kenya. Lazima tuambianeni ukweli. Nisipotaja nitakuwa nimewadhulumu. Mimi nimeona na nataka kutaja mambo kadhaa. La kwanza,